faida kubwa kabisa ni kutumia mbegu kidogo. Kilimo hiki, kilimo shadidi, ni kilimo cha kitaalamu ambacho chenyewe kinatumia uzalishaji mzuri na kinatumia maji kidogo. Kilimo hiki huwezi kulinganisha na kilimo cha kizamani ambacho kwa ekari moja, kilimo cha kizamani watu walikuwa wanatumia kilo 25 za mbegu. Lakini kwa kilimo hiki tunatumia kilo 5 za mbegu. Kilimo cha kawaida natumia maji mengi sana. Natakiwa kila wakati shamba liwe limejaa maji. Lakini kilimo hiki kinaingiza maji hususan pale unapopanda, unataka mpaka pakauke, ardhi ipasuke, ndo naingiza maji mara ya pili. Kimilima eneo hili hapa ambalo kilimo hiki tumelima ni kilimo cha kawaida cha mazoea. Tunatumia maji mengi, madawa ya kutosha, mbolea nyingi. Lakini pembeni kwetu hapa hakitumii viuatilifu, natumia maji machache. Tumelima hivi ili kuianisha, kuangalia kati ya kilimo cha mazoea na kilimo cha kisasa kipi ni bora. Tumejifunza kitu kikubwa sana kwamba hao wenzetu wanatumia sentimita 25 kati ya mche hadi mche. Yaani ukiangalia utofauti, hao wenzetu mpunga umefunga vizuri kuliko hata sisi ambaye tumepanda jirani jirani. Waige mfano tunaofanya hapa kwenye shamba darasa ili wapate mavuno mengi. Kwa mfano mwaka huu, msimu huu tuseme, maji ni machache sana. Kwa hiyo ukitumia kilimo shadidi ni kwamba maji haya unakuta yanatosheleza kabisa na mengine yanaendelea kwa ajili ya viumbe hai ili kuboresha mazingira. Mradi wa kilimo shadidi unatumia maji kidogo, mbegu kidogo, mavuno makubwa. Hivyo basi kupitia mradi huu tunategemea wakulima wetu waweze kupata kipato cha kutosha. Kwa muktadha huo, tumeamua kuwa na mashamba darasa katika halmashauri zote ambayo yanaendeshwa na wakulima wenyewe. Kilimo shadidi ni kilimo katika mpunga ambacho ni kilimo kizuri kinachoangalia mazingira, lakini pia kinaongeza kipato kwa mkulima.